Hili kutwa nzima hadi kufikia sasa. Mimi naitwa Suleiman Yeri. Na kiongozi wa upinzani Raila Odinga amewaruhusu magavana wa Azimio kushirikiana kwa ukaribu na serikali. Raila akiridhia ushirikiano baina ya serikali kuu na zile za kaunti kama ilivyonakiliwa kwenye katiba, lakini akaipa changamoto Kenya Kwanza kupeana ufadhili zaidi kufanikisha vyema ugatuzi. Wakizungumza kwenye mazishi ya waziri wa zamani James Oswago huko Budalangi, kaunti ya Busia, viongozi hao waliunga mkono kauli ya Raila Odinga, wakiongeza kusema ushirikiano wao utaimarisha maendeleo katika kaunti. Katika hiyo katiba kumewekwa kinagaubaga vile viungo ambavyo vinatakikana ziwe chini kwa serikali ya ugatuzi na ile kazi itakani ifanyike na serikali ya juu. These two levels of government are distinct but are interdependent. Na sisi tumekaa na magavana wetu wote, mtuma nata kuongea nini, tumeambia kwamba fanyeni kazi na serikali hiyo. Ndiyo kataza. Sasa huku nje watu wanatudanganya, oh msifanye kazi na hii serikali, na jioni wanakula mahindi na chai. Kuna wengine wanapenda vitu vya kujificha. Mimi unfortunately sijui kujificha. Kwa hiyo haimaanishi kwamba mimi nimeasi ile bali mimi nilichaguliwa. Lakini mimi ni gavana na lazima nifanye kazi ya ugavana. Katika demokrasia kuna kitu kinaitwa loyal opposition. Kupinga serikali kwenye misingi ya sheria. Kipengee 189 ya katiba hii inazungumzia the distinct but interdependent nature of the two levels of government, which are distinct but interdependent. Wabunge wenye umri mdogo kupitia muungano wao wa